AMBROSE AWIO, AMBROSE AWIO. Ambrose, leo kutana sasa nzuri sana ile, lakini hiyo hapo Ambrose AWIO nafasi na kwa ndani ya kamba, bao la kwanza kwa Polisi Tanzania. Anawatanguliza Polisi darasani Ambrose AWIO, alipita ndio safari ya Ambrose AWIO, akaenda akaipenyeza chini chini katika lango la Mtibwa Sugar na kuandikia Polisi. Usake kiki alikwenda akapotea katika ingo mkubwa ile. Biashara United mara chakuto kupata kitu katika muda ambao amekwenda kuanza nao. Ambrose AWIO alifoti mambo ndani ya box, akamtengia the greatest Judy kama fiti, akimuelekeza nini cha kufanya. Lenny Vegastus kisu the greatest Judy kama fie, anakuwa ni shujaa Biashara United. Derek Musa ameingia kuchukua nafasi ya Boniface Makanda ambaye amepata kama za mpira ule. Nafasi sasa hiyo, wanajaribu kuondoka vijana wa Biashara United. Afanye nini? Hajaamua. Tenga ndani kule. Ndani ile! Tatu! Vijana wa Biashara United wanaandika bao la tatu. Utulivu wa kutupwa, ustadi na umakini wa hali ya juu kwa kweli. Ukatengwa mpira ule. A man on the space, the ball on the space, the ball on the net. Angefanya nini mlinda mlango? Pasi moja nzuri kwa kweli. Pasi tamu ambayo inatengwa hapa. Ikamshinda mlinda mlango, mpira ukaenda ukakaa gari. Chapani hata anamwekea vizuri Ambrose. Ambrose bado AWIO anakwenda katika taki vizuri. Oh Collins! One one on the scoreboard. Collins your pirate. Ina chatu. Professor Nabi Icheza ni kama kutonesha kidonda. Subiri naingia kwa wananchi. Baada ya raha ile mtetemo ofisa Kalala Mayele. Collins Opare anatumia pasi nzuri kabisa. AWIO Ambrose alienda, alienda akamaliza uwanja katika goal line. Free pass, thamani yake ni milioni 300 kiuza hiyo.
determined your fate. I've never seen so clear. I feel the end and it's near. The day of reckoning's here. The sound of deafening fear.